Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibuni mabinti na wana wa mama Afrika. Naomba niseme hivi. Sherekeeni Christmas, lakini mjue kwamba sio birthday ya Bwana Yesu. Yani sio siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kanisa Katoliki, Roman Catholic Church, tangu lilipoanzishwa mwaka 325, wakapanga mambo mazuri mengi ambayo tunaona, lakini ikabidi wapange tarehe. Hiyo tarehe 25 mwezi wa 12, najua ni tarehe imepangwa kwa sababu Warumi, the Roman Empire, ambao ndio wameanzisha Roman Catholic Church, na huko tutakuja baadaye kwa nini Roman, ya? Lakini nataka kusema Roman Catholic Church mwaka 325 AD walivyoanzisha Christianity, walivyoanzisha Roman Catholic Church, kulikuwa of course hakuna kusherekea habari ya Bwana Yesu of course, lakini baadaye ikaanza. Ilivyoanza wakatafuta tarehe. Tarehe gani? Ikawa tarehe 20, katunga tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka. Sasa tarehe sio kama ametunga, hawakuivumbua. Hiyo tarehe ipo siku zote. Kwa sababu hata Kristo wengine wote nao wafahamu mimi, 17, najua wako zaidi ya 20, zako zaidi ya 22 hivi, lakini mimi nimestudy 17 of them. Yaani 17 hao wote ni Makristo. Ambao na wao ukiangalia kwenye maandiko unakuta tarehe 25 mwezi wa 12 inawahusu. Kwa hivyo hao hawakutunga, ni kwamba waliamua kutumia siku ile ile ambayo ndio imezoeleka katika tangu mambo ya miaka ya kale mpaka miaka hiyo ya 300 na tunaanza BCE au BC mpaka ikaja AD au ACE. Nikisema ACE inamaanisha after the common era, that is the historical terminology, yeah. Sasa tarehe imetoka wapi hii? Je, ni nini? Sasa nataka nikuonjeshe kwanza. Tunaposherehekea kuzaliwa, yeah, kwa mtu maarufu kama huyo, definitely lazima tumkumbuke na mama yake, tumpongeze. Kwa hiyo ndio maana nasema unapompongeza Bikira Mariam, usisahau kuna watu walikuwa nawapongeza babikira wengine. Yeah, na unaanza kushangaa. Yes, mabikira wengine. Ni kama nimekwambia mimi najua Kristo 17, nimestudy vizuri. Ingawaje kama kuna watano ambao ndio wamezoeleka sana, watu wengi wanajua. Yawezekana hata na wewe nikirudia majina utayakumbuka. Kristo, kwa sababu tukisema Kristo watu wanahisi ni jina la pili la Yesu, kwa sababu anaitwa jina moja tu. Amina Yesu Kristo. Kwa hiyo wanafikiri Kristo ni second name au ndo surname, jina la ukoo. Hapana. Hicho ni cheo, ni title. Christ is a title. Kwa sababu kwenye Kiingereza, si ndio mambo yote yameanzia kwenye Kigiriki, Kilatini, ikaja Kiingereza, Kiswahili. Sasa Kiswahili kama unatafsiri neno kwa Kiingereza wanasema Jesus the Christ. Kwa Jesus the Christ kwa Kiswahili na kiakuwa Kristo Yesu. Naona? Kwa hiyo kumbe umeona sasa kwamba Yesu, I'm sorry, Kristo ni cheo chake. Kwa sababu mimi ndio nasema najua Makristo wengine wengi ambao tena wote wamezaliwa na bikira. Ndio maana nasema tunapomsherekea, kumbuka kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Lazima tusherekee tumkumbuke mama yake Mariamu. Lakini sasa nataka nikwambie, kuna mama wengine mabikira nao wakupongeza kwa sababu walikuwa wakipongeza siku zote. Haya, tunaanza na wale ambao wameandikwa hasa kwenye vitabu vinavyosambaa sana. Yawezekana wewe hujawahi kuviona. Ndio maana nikasema fikra ya Mwafrika ibadilike. Tuanze kufikiri sawa sawa. Ushawahi kumsikia ISIS au Offset? Offset. ISIS ni mama bikira wa Kimisri ya kale. Tunaongelea miaka ya 10,000 BCE au BC. Yaani miaka kama 12,000 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, kwa Kristo Yesu. Huyo naye alikuwa ni bikira. Ya? Offset akamzaa Heru au Horus wa Misri. Ya? Of course naye alikufa akafufuka siku ya tatu. Eneo hiyo ni somo lingine siku nyingine. Je, umemmsikia Krishna? Krishna ni Kristo. Baba Hindu. Na yeye sasa hapo na wao walipokuwa kisherekea kuzaliwa kwake Krishna, wanampongeza na mama yake bikira. Ndio naye ni bikira, anaitwa Devaki. Umewahi kumsikia Devaki? Devaki ndio mama yake Kristo Krishna, ambaye alimzaa naye akiwa bikira, naye alikufa akafufuka hapa mbinguni pia. Na alifufuka siku tatu. Okay. Yuko mwingine, Buddha. Buddha umemsikia? Krishna ni wa miaka 900 BC au BCE. Yaani miaka 900 ambaye ni miaka 900 kabla ya Kristo Yesu. Tunaye Kristo mwingine anaitwa Buddha, huyo natakuwa umemsikia.
Buddha au Buddha. Ya? Huyu naye ni Kristo. Yaani Kristo kwa maana ni mpako wa mafuta ambaye mama yake naye ni bikira na yeye kwa wakimpongeza wakisherekea kuzaliwa kwa Buddha wanampongeza na bikira huyu anayeitwa anaitwa nani unajua? Mahamaya. Kwa hiyo huyu Mahamaya naye alikuwa bikira akambaye akamzaa Kristo nani? Buddha. Ambaye naye pia alikufa akafufuka siku ya tatu. Somo lingine siku nyingine. Ehe. Wako wengine mbaye mnamsikia sikia tena tuseme ya Buddha ni wa 600 BC au BCE. Kwa hivyo kuna mwingine mama mmoja ambaye naye bikira akamzaa Kristo. Eh anaitwa Mithra. Huyo ni wa Persia. Ya, huyo anaitwa mama Anahita. Mama Anahita. Huyo ni bikira naye walikuwa wakimpongeza wanaposherekea kuzaliwa kwa Mithra. Wana mpongeza na huyo naye mama bikira. Kwa hiyo Mariamu sio bikira peke yake. Ya? Ujue kwamba huyo sasa ndio the latest kwa sababu huyo Mithra ni wa miaka 67 BCE. Nayo alikufa akafuka siku tatu akapaa mbinguni. Kwa hivyo nataka tu nikujuze kwa sababu ni vizuri kujua knowledge is power. Unajua kwenye Hosea kwa wale wanaofuatilia maana mimi ni Bible scholar wengi wanajua kwamba Mungu alinipitisha huko makusudi kusudi niweze napoleta ujumbe uwafikie watu kwa sababu unapoongea na mtu you need to use the book he believes in. Yaani kile kitabu ambacho anakiamini ukikitumia sasa na wewe unaaminika zaidi. Kwa hiyo nataka kutumia Biblia. Sijui kwenye Qur'an kama hiko kwa sababu ni agano la kale najua mambo mengi yanafanana kwenye Qur'an na Biblia. Sasa sijui kama hili limo lakini kwenye Hosea, kile sura 4 hivi. Sura 4, sura ngapi? Mungu anasomeka akisema akipitia kwa wanabii wake. Anasema hivi. Alikuwa anawalaumu makuhani, priests. Anasema nyinyi mnawanyima watu wangu elimu. Kwa hiyo anasema kwa kukosa elimu mnaangamia. Anasema watu wangu kilizoizoeleka anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini translation sahihi kwa Kiingereza anasema my people perish for lack of knowledge. Ina maana watu wangu wanaangamia kwa kukosa elimu, ujuzi. Ndio maana mimi nakuletea hii elimu. Kwa ni vizuri tujue mambo. Kuna ubaya gani ukijua kwamba kuna watu wengine wamezaliwa na mabikira pia? Kwamba kuna watu wengine walikufa wakafufuka siku ya tatu? Kuna ubaya wote jamani? Hapana. Ukijua kwamba kuna mabikira mbalimbali wengine. Kwa hiyo watu akina Zoroaster, akina Confucius, wako wengi wote hao. Lakini nimekuletea wachache ambao tumewazoea sana. Kwa hiyo ujue kwamba wako watu waliozaliwa na mama mabikira. Lakini wako hata kwa hata sisi Wahaya tunaye Wamara. Kwa hiyo kuna watu subiri na kuachaga mtafuteni mnao, lazima mnao. Kwa hiyo ndio mpangilio wa zamani uliokuwa unatumika katika kufundisha watu. Anaonekane kwamba huyu mwana wa Mungu Kristo anayekuja kufanya mambo makubwa, lazima aonekane amezaliwa bila baba ili muweze kumheshimu zaidi kwamba sio mtu wa kawaida. Ya, kwa hiyo narudia somo langu kwamba yes, tusherekee Christmas lakini naomba mjue kwamba sio birthday ya Yesu kwa sababu hiyo tarehe sio aliozaliwa. Sasa nataka nikufikirishe kama ninavyosema mimi swali langu ni kuhusu fikra, namna ya kufikiri. Yeah? Tunasema lazima una critical thinking au analytical thinking. Yaani kufikiri kwako unauliza maswali na unahoji majibu. Wewe mwenyewe hata ujiulize maswali, uhoji majibu. Sasa nataka kunikufikirishe. Hivi kwa nini hatujui tarehe ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu? Kwa sababu hatujui. Na uhakika mnaonisikiliza hata ungemuuliza bishop wako, mchungaji wako, kardinali, hata katekista, upadri, wote tunakubaliana na wote wanakubaliana kwamba haijulikani siku, tarehe, mwezi, hata mwaka aliozaliwa Bwana Yesu. Sasa nataka tuwaze ni kwa nini hatujui lakini maana ndio amezaliwa. Kwa nini hatujui? Na sasa mimi kwa sababu kama unajanifahamu mara kwanza unanisikia, ya mimi ni mbobezi wa historia. Ya? Ni mtafiti. Kwa hiyo nimefuatilia haya mambo, nimefuatilia maandiko hata ya Wahindi, nimefuatilia maandiko ya Wakorea, wa China, zaidi wa Misri wa kale. Yameandikwa mambo mengi ni kwa nini haya mambo yako hivi? Kwa nini hatujui? Kwa sababu nimefuatilia nikakuta mtu kama Julius Caesar, utakuwa umeshamsikia. Huyu Mrumi wa kwanza kutawala Afrika, ya? Baada ya kuwapindua Wagiriki. Unajua Wagiriki walikuja Afrika kupitia Misri, ya? Wakiongozwa na Alexander. Mtoto wa Philip wa Macedonia mnamuita Alexander the Great. Mimi nasema no, he's just a Greek, how the barbarian. Yeah, there's nothing great about Alexander kwetu sisi.
Kwa wao ni great kwa sababu ndio aliwapatia koloni kubwa. Sawa, mwaka 332 BC. Kwa hiyo alivyokuja huyu akakaa mpaka mwaka 30 BC akapinduliwa na Warumi. Na Mrumi aliyeongoza ni huyo Julius Caesar. Sasa Julius Caesar angalau tuna uhakika wa mwaka aliozaliwa na mwezi aliozaliwa. Alizaliwa mwezi wa 5. Nitakuja nikupe kisa baadaye tuone inakuwaje kuhusu huo mwezi wa 5. Sasa huyu ni wa 30 BCE. Sasa maeneo hayo hayo yalikuwa yanatawala yeye, alikuwa anatawala yote mpaka na Israel. Kwa sababu yeye alipokuja hakukaa Misri kama Wagiriki. Unajua Cleopatra wa 7 yule mama ambaye ndiye alikuwa Mgiriki wa mwisho kutawala. Wanaposema Cleopatra pia sio jina lake, ni kama tunasema farao, mwanamume anakuwa farao, mwanamke ndio anamuita Cleopatra wao. Sasa huyu mama alipopinduliwa, wao walikuwa wanakaa Misri, Memphis. Lakini Warumi akasema hapana, sisi tutakwenda Uturuki, Istanbul. Wakakaa pale na wakaita ule mji baadaye ulikuwa unaitwa Constantinople. Na ndio ikuru yao ilipokuwa. Sasa unakuta wao tunamjua alikozaliwa, na wanaofuata unakuta tunafahamu amezaliwa. Sasa inakuwaje kama tunafahamu kuzaliwa kwa mtu wa zamani? Tunajua alitawala mwaka gani? Tunajua alivyoondoka alifuata nani mwaka gani? Inakuwaje tusijue sasa huyo mtu mkubwa, mwana wa Mungu? Hii siri sitakupa leo. Nataka uendelee kunifuatilia kwenye YouTube channel yangu ya United Kingdoms of Africa. Ukifuata huko utakuta masomo, siwezi kuyaweka yote kwa sababu leo nataka tu vionjo vya Christmas, kwamba tusherekee Christmas. Lakini mjue kwamba atusherekei tarehe ya kuzaliwa. Sawa? Hilo ndio somo langu la leo, tujue hilo jambo ni muhimu sana. Maana unaweza kwenda sherekea tu kitu unajua unasherekea nini, si vizuri. Kwa hiyo usiseme kwamba kazaliwa tarehe 25. Unajua 25 12 ni nini katika numerology? Ndio maana hata hiki kitabu ni muhimu sana, nataka ukinunue. Hayo yote nimeandika. Kuna sayansi inaitwa numerology, yani sayansi ya namba. Kitabu unakiona tu hapo kinaandikwa Efos Juni, nasema Prince Katega wa pili, ambaye ndio mimi mwandishi, nasema hii toleo la kwanza. Na la pili liko tayari, kinataka tumalize kwanza hili litoke. Tunasema ukuu wa Mwafrika uliofunikwa, yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki ujue. Jitambue Afrika, ndio ufunguo ambao unafungua kufuri iliyofunga mnyororo uliobana vichwani kwetu. Our brains, tunasema tumekuwa traumatized na utawala na ukoloni. Lakini tumepata mental terrorism. Huu ni uasi wa akili. Kwa hivyo akili yetu haziruhusiwi kwa huru kufikiri. Sasa kitabu hiki na mafundisho yaliyomo yanafungua mnyororo ili sasa uwe huru, uanze kufikiri sawa sawa, ili uende pamoja na Prince Katega wa pili. Mimi nishakata mnyororo siku nyingi, yapita miaka 12 sasa, niko huru, ndio maana nasikia huru kusema chochote na nakunyofolea yale mambo ambayo hawataki tuyasikie. Lakini ni muhimu kujua elimu, kama nilivyosema, my people perish for lack of knowledge. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa elimu. Mungu hakusema kwa kukosa imani. Kumbe unaweza ukawa na imani kali lakini bado ukaangamia. Ndio ana hakusema wanaangamia kwa kukosa imani. Hapana, anasema wanaangamia kwa kukosa ujuzi, kwa kukosa maarifa, for lack of knowledge. Na hapa alikuwa analaumu makuhani, ambao sawa sana kama vile analaumu mapadri, analaumu maskofu, analaumu makardinali, analaumu wachungaji na mitume na manabii, kwamba watu wangu hamwapi elimu. Mnawapa imani, sawa, wana imani lakini wataangamia. Kwa hiyo ili msiangamie, hebu jueni mambo haya, ni muhimu sana. Nunua hata kitabu hiki shilingi 15,000 tu. Unapiga namba, unatuma kwenye Tigo Pesa 0715 35 30 76, kama namba inavyoonekana hapa. Ukisha tuma shilingi 15,000 humo, unapiga tena namba hiyo hiyo, jina linatoka Katega, unasema ulipo, unaletea kopi mikoani. Hata ungekuwa Kenya, hata ambao wako Msumbiji, tuna namna ya kuwaletea. Kwa hiyo mikoani kote vipo, unapiga simu, unaletewa. Dar es Salaam tuna vituo mbalimbali. Kwa hiyo utajipatia elimu. Ni vizuri kujua. Huu ni tunaita Aquarian Age, ni new age. Watu wengine wanaongea new age. Yes, new age imekuja. This is a new age. Aquarian Age iliyotoka ilikuwa ni Piscean Age, ile kipindi cha Yesu hicho. Ndio maana alikuwa anatumia samaki. Pisces ni samaki. Kwa hiyo anatumia samaki. Unajua unasema samaki wafikiri sana na nini? Lakini kwenye maji kunakuwa na uhuru. Kwa hiyo this is Aquarian Age. Kabla ya Piscean Age tulikuwa na Taurus Age. Si Taurusian Age. Ndio hizo za Musa. Ulikuwa unatumia alama ya ng'ombe. Ndio maana watu wanaonaga
hata Wahindi wanalima ng'ombe nadhani wanaabudu. Hawaabudu ng'ombe, ni alama ndio ilikuwa mark of the age. Ya, samaki kama mark of the age. Sasa ni age yetu ni ya maji. Kwa hiyo tuwe huru tuweze kufikiri mambo ambayo watu hawafikiri. Nimekuambia ukisoma hii kitabu utajua namba. Kwa hiyo 25 kwenye numerology ni 7. 12 kwenye numerology ni 3. Najua kwa hapo tu ukisema ushaona umuhimu wa hizo namba. Namba 7 wanaojua ni namba kubwa. Unaposikia na siku 7 kwa wiki. Na Mungu akapumzika siku ya 7. Kwa hivyo hii namba 7 ina significance kubwa. Ndio namba yenye nguvu ya ukomo. Nguvu ya juu ya utendaji wa mtu. Kwa sababu 9 huwa ni ya Mungu. Sasa 12 ni 3. Sasa nisikumalizie wewe ndio maana nataka nikuonyeshe ujue kitabu hiki ndio uone namba. Alafu na wewe ujue namba yako. Kwa hivyo hiyo namba 7 3 ni ya Yesu. Wewe yako ngapi? Unajua unatakiwa kuwa na namba 4. Wanakuambia ingiza pin number. Put in your pin number 4 digits. Kwa nini 4? Wanajua kila mtu anazo namba 4 zake. Yaani 3 za maisha ya kawaida ya kila siku na 1 ya kiroho. Sasa wewe hujui namba yako ya kiroho. Unakwenda tu. Kinua hichi kitabu utajua namba yako ni ipi na utajua namna ya kwenda. Sababu kama wewe ni namba 3 mfano, unajua kuna mambo makubwa unatakiwa ufanye Jumatatu. Au yafanye mara 3. Kama unaenda kwenye jambo unaenda na watu muende watatu. Ndio maana watu kwenye vyumba vya hotel kama hapa niko Best Point Hotel ambaye ni mdhamini wa kipindi hiki leo. Lazima ujue nalala namba ngapi. Kwa mimi nikifika hapa najua namba ninayotaka ambayo ndio namba yangu. Usilale kwenye namba za watu. Doesn't work for you. Yeah? Kwa hivyo ni vizuri tujue haya mambo. Namba ni muhimu. Kwa hiyo 25 ni 7. 12 ni 3. Tunasema mwezi wa 12. Sasa na hapa kuna siri nyingine. Kwa sababu sasa tunasherehekea Christmas na mwaka mpya. Nimesema yako mambo mengi wazungu hawataki tujue. Na yako mambo mengi wametudanganya. Ndio maana Mungu akamleta Prince Katega wa pili ili aweze kukomboa fikra. Yeah? Ili mental terrorism ishe. Au spiritual enslavement. Yani tutakuwa watumwa wa imani. Sengine tunaamini mambo ambayo si sawa sawa. Sasa tujiongeze. Sasa mwaka mpya. Kweli tarehe 31 Desemba, yani mwezi wa 12 tunaambiwa ndio mwaka unakwisha. Hii sio kweli. Mwaka hauwezi kuisha. Nataka nikwambie sio kusema hey leo tena Prince Katega wa pili mbona ameleta mpya. Yes. Ni hivi. Mimi Mungu aliniteua nije duniani kwa ajili ya kufanya. Hata na wewe ni mteule. Naomba na hili nichomekee. Watu wanasema eti taifa teule ni Israeli. Kama wewe sio Mwisraeli, sasa wewe sio mteule. Kuna rafiki yangu mmoja sitaki kutaja jina. Wanasema anaita sasa mimi ni Mwisraeli wa kiroho. Kwa hiyo najiunganisha. No, no, no. Mungu hawezi kuwa na taifa moja teule. Watu wote ni wa kwake. Sisi wote ni wa kwake. Kwa hiyo wewe na mimi sote ni wateule wa Mungu. Unajua kwa nini? Mungu aliumba watu wote siku moja. Sababu Mungu anaumba roho. Vitu vyote akaviumba. Lakini anatuleta duniani, anatupa miili hivi vifaa hivi. Yaani ni equipment ya kuja kufanya shughuli. Sasa unapokuja kufanya shughuli anakuletea mwili ili uweze kusema na watu ili uweze kwenda mahali, ukafika mahali. Unaona? Kwenda akatupa miguu, mikono, meno, akaanza tule. Sababu roho hazihitaji chakula sana unasikia wale wanakula nyama wanakula samaki lazima tumie meno you know? Sasa hivi vitu vifaa vyetu ni miili yetu sio sisi kwa hivyo hivi tumevikuta tumboni mwa mama zetu. Hongereni sana wamama. Maki Mungu aliona hawezi kufanya njia yote nyingine kukupa mwili bila kutumia tumbo la mama. Of course najua na baba anashirika katika hizo mbegu na nini Kwa hiyo ule mwili tunaukuta roho wewe roho mimi nikaingia kwenye tumbo la mama. Ndio sasa mwili unaanza kutengenezeka mpaka miezi 9 alafu unachomoka. Ndio maana mimi siku hizi hata wakiniuliza una miaka mingapi? Nikikwambia 63 nasema na miezi 9. Sababu lazima niongeze ile miezi 9 tunaisahau. Umekuwa duniani ndani ya tumbo. Kwani ukiwa nyumbani kwenye tumbo hujatoka unakuwa hapo. Kwa hiyo bado chumbani huko. Ya, na hilo niona nilichomeka sababu haya mambo hawatufundishi. Ya? Kwa hivyo sasa ndio naeleza kwamba sisi tumekuja duniani kufanya shughuli. Tunaanza kupata elimu. Sasa mimi Mungu alinileta kwa kazi hii ninayoifanya. Na ndio maana naifanya kwa bidii sana. Ni wito wangu, sifanyi kwa fedha, kwa pesa, hapana. Ni utume wa Mungu. Ninasema sasa hivyo nileta, akanipeleka mimi niko na miaka 11 hivi. Akanipeleka seminari. Nikaenda huko miaka 5. Naona muhimu nienda kufanya nini? Nienda kujua Kilatini. Wanaita dead language. When dead language that means Kilatini watu wanaokijua duniani itakuwa ni 0.00012.
Lakini na mimi nimo humo. Unaona? Niambie basi Prince Katega ongea. Ya, najua lugha ambayo wanaijua watu wachache sana. Sana wafuatu waliopita seminari. Sasa kule mimi nimepata faida moja. Nikajua kuhesabu moja mpaka kumi. Na tunajua Roman Empire ndio wanatawala mpaka leo. Roman Empire ambayo inatawala kwa sababu dini Katoliki, Roman Catholic Church ni Roman, ni ya kwao. Na ndio dini yenye watu wengi sana. Kwa hiyo hawa ndio bado wanatawala kwa staili sasa ya kidini. Okay? Sasa nikushirikishe ile elimu yangu niwe ujipata. Mimi naona kikubwa nilichopata huko ni Kilatini, ni kuhesabu. Hebu hesabu na mimi. Kiocha kidole na maana ni moja. Nikiendelea ulevyo haya. Tunasema kwa Kilatini unus, duo, tres, quatuo, quinquo, sex, sept, oct, novem, decem. Mwona? Kwa hiyo decem ni kumi. Asa ikiwa kalenda tunayotumia ni ya Warumi, kama hujui, Gregorian calendar. Sababu sisi Misri kulikuwa na kalenda zetu, stellar calendar. Ya, tulikuwa na ile the zodiac ya miaka 4200 BC, au BCE, ya jumla ya miaka 6000. Na 200 iliyopita. Ndiyo ya kwanza inayotambulika walitengeneza wa Misri, wakaiweka juu kwenye dari ya tempo ya dendera. Baadae wakaiiba, wakaipeleka Ufaransa. Miaka mitatu iliyopita ni 2017 nilienda Ufaransa kwenye Louvre Museum kwenda kuona mambo walioiba wazungu haya. Sababu ya Uingereza mengi sana pia. Lakini hii nilivyosoma kwenye vitabu akasema hii iko kule. Na mimi nikaenda kushuhudia. Ndio maana nasema nayo kuambia yote sio ya kusoma na vitabu. Mambo ya kusoma PhD kwa sababu nimesoma vitabu na vitabu vya watu, hapana. Mimi nime research kila kitu nilichosoma nimekishuhudia. Tunasema tunafanya tangible evidence. Kwa hivyo lile kalenda liko the zodiac, the 12 signs of the zodiac. Hiyo kalenda miaka ya miezi 12, siku 365. Hajavumbua mzungu. Unaona? Sasa ikabadilishwa alipokuja Warumi ndio akaweka hiyo luna kalenda, baadaye sasa akaleta hiyo ya Papa hiyo Gregory, ambayo ndio inayofanya inatudanganya kwamba mwezi wa 12 mwaka unakwisha. Sasa kumbuka nimesema hivi. Nimesema kwamba datum ni kumi. Sasa kama datum ni kumi na ni Kilatini na kalenda ni ya Kilatini, inakuwaje December iwe 12? Ikiwa November ni 9 kama ulikuwa unaenda na mimi. Sasa November inakuwaje 11? Kumi ni mwezi wa 9. October. Okti ni 8. Sasa inakuwaje October iwe mwezi wa 10? Unaona tulivyopigwa hapo? Nasema changala macho. Sasa mwana na binti wa mama Afrika, jitambue. Ndio maana nikaanza shirika linaloitwa Jitambue Afrika pamoja na hili shirika lingine la The United Kingdoms of Africa. Tunataka wafalme wetu waungane wote wa Afrika. Tukianza Tanzania, wanaona mfuatilia mnajua nishaenda sehemu nyingi tu kwa kina Mareare huyo, Mangi Mkuu wa Wachaga, wa Marangu na kwingine kote kwa Mangi Sina, Mangi Meri tumekwenda. Tumeenda Dodoma, kwa Mazengo, Mpwapwa, tumeenda kwa King Kizombe huko na Mtumbo, tumezunguka. Kwa hivyo tunataka hii kazi tuifanye. Hawa ndio custodians wa utamaduni na elimu yetu. Tunataka turudishe elimu. Ndio maana nafurahi sana muunga mkono JPM, Dr. John Pombe Magufuli anavyosisitiza. Anasema elimu yetu lazima mitaala ibadilike. Yes, that's what we need. Ndio maana nikasema kwenye Hosea, anasema watu wangu they perish for lack of knowledge, kwa kukosa elimu, sio kukosa imani. Sasa anasema tena historia ndio iwe, nimemsikia, yani nimefurahi sana wakati anaapisha baraza la mawaziri la juzi hapo. Amesema lazima historia iandikwe upya, tena wafundishwe kwa compulsory, iwe ni lazima, kwa sababu somo la historia limefanya kuzaraulika. Watu wanasua sio engineering, sijui sio hayo ndio wanaona sio physics, chemistry wanaona ndio ya muhimu sana. Kulikumbe historia ndio somo muhimu kwa kila mtu, kwa sababu ile ndio inakuosha chimbuko lako. Wewe ulikuwa nani? Uliwahi kufanya nini? Na je, uliwahi kwenda wapi na wapi? Je, ulifanywa nini na nani? Hapo ndio tunakuja kuona kwamba tumekuwa colonized, tumekuwa enslaved, tumeibiwa vitu. Sasa kama hujui kwamba walikuibia vitu, uwezi kuifuatilia, unakaa maskini. Leo watu wanasema eti mimi eti tasisi taifa third world. Hili ni neno chafu kweli, tulifute kabisa. Third world. Kila mtu anajua world ni dunia na dunia ni planet moja. Sasa unakuwaje dunia ya tatu? Yaani wanatulisha maneno, tunayadaka, tunapokea. Ndio wanasema hii ni mental terrorism. Kuna kitu Kiswahili sio kama naweza kusema. Tunaita post traumatic slave syndrome. Yaani hii post traumatic yani ni maumivu, mateso, maumivu yanayosababishwa na matukio yaliyopita. Post
Sasa matukio yaliyopita hayo ya kwa watu kuja kututeka nyara, Afrika watu milioni 100 zaidi ya milioni 1.1 kutekwa nyara, wakapelekwa Ulaya na Amerika kwenda kuteswa huko kufanya kazi, ya bila malipo yoyote, na mpaka leo hata hakuna aliyesema samani, lakini nataka samani sasa tunataka fidia, reparation. Ndio hata viongozi mnaonisikia, tuungane pamoja na Watanzania wenzangu, tunahitaji signatures 2 million. Hapo lazima na shukuru sana Dr. Mwakyembe, tulikutana naye kabla tu serikali haijamalizika hapo, akanisikia na akasema na kusupport na tutahakikisha hili jambo linaendelea. Na hata wizara ya utamaduni, habari, utamaduni, sanaa na michezo ambayo alikuwa anaiongoza amesema atakayeingia nitamkabidhi document yake, nimeandika document ya what we want to do. Tunataka tupate fedha nyingi za tuweze kuripair hii damage, fidia kwa lugha nyepesi, ambayo wametolea kwa ajili ya kutupeleka huko utumwani, kwa ajili ya kutukolonize. Yes, colonization ni crime, sio mfumo wa utawala, hapana. Ya tunataka compensation, vita, watu waliokufa vita ya majimaji, watu 300,000 wamekufa tangu 1905 mpaka na 7, eh, kuanzia huko Kipatimu kwa swini muite title gani, eh, huyu nabii mkuu wa Mungu, anaitwa Kinjekitile Ngwali, watu wanamdharau kwa sababu hamwambii umuhimu wake. Niwahi kusema siku nyingine Kinjekitile Ngwali, wakilwa huko Kipatimu, nimemkuta kwenye kitabu kimoja huko Ulaya kinaitwa The 100 Most Influential Spiritual People of the World. Yani ni mmoja kati ya watu 100 maarufu sana wenye ushawishi mkubwa wa kiroho duniani. Watu 100, na yeye ni mmoja wapo. Sasa historia, waziri ndeli chako, naomba viongozi wanaokufuata hapo mnitafute jamani, na mchango mkubwa tunapoenda kuandika historia ya Tanzania. Unajua nini kuhusu vita ya majimaji? Kwa hivyo hiyo nalo ni somo lingine siku nyingine, lakini ukiingia kwenye YouTube channel yangu utakuta upload, utaweza kusoma na hiyo nimeisema. Kwa hivyo nairudia tu hapo. Wametudanganyaje? Kama walivyokudanganya mambo mengine, sasa sisi tunataka fidia kwa ajili ya mambo yote. Sasa huu mwaka, nirudi hapo kwanza nisiende mbali. Tumesema tunahesabu mwezi wa 10 ndio unaitwa Dechem. Kwa hiyo kama mwezi, mwaka ni miezi 12. Nimekwambia hata kwenye stellar calendar, hata kwenye lunar calendar, hata hii ya sasa hivi ni miezi 12. Basi kumbe mwezi wa kwanza ndio mwezi wa 11. Mwezi wa pili ndio wa 12. Kwa hiyo March, mwezi wa tatu, tunaita wa tatu ndio wa kwanza. Kwa hiyo tumepigwa, tunasherekea wakati mbingu hazitusupport. Unajua unaposherekea sana, ngoja niweka maazimio ya mwaka mpya, unaweka maazimio wakati mwaka haujafika. Kwa hiyo mbingu inatakiwa support mambo tunafanya. Ndio maana ukitaka kuamka unasubiri kuna pambazuka. Huwezi kuamka saa 8 kwa sababu mimi naanza. Hapana, mbingu inakuwa support action yako. Unapotaka kulala sasa, huwezi kulala saa 7, unasubiri mbingu iwe sasa giza limeingia. Mwezi umenyamaza, umezima. Kwa hiyo sasa tunasherekea mwaka mpya wakati nyota za mbingu haziko sawa, haziko na sisi. Unaona wa China wanasherekea mwezi wa tatu. Ndio mwaka wao wako juu, na ndio maana wanatawala dunia sasa. Wachina wako vizuri, na ndio maana nimefurahi sana nilivyoona kitabu kinaitwa Ramani Hai Takatifu, Agano Kuu la Mungu wa watu wote na dunia. Kama ushakusikia nasema kuna nabii Kresi wa kwanza ni Mtanzania, ameandika msaafu mkubwa, hakuna hata robo yake duniani. Kitabu kina kurasa 11,500, kinaitwa Ramani, ndio kinatumika pale hekaluni. Mambo mengi yanaandikwa kwamba lazima tuwe na mahusiano sahihi na viumbe wote, kwamba kuna mambo yanatakiwa kufanyika wakati fulani. Kwa hiyo sasa ndio maana nasema hili, ukisherekea mwaka mpya wakati mbingu haziko pamoja na wewe, sawa, unafanya sherehe tu kama maigizo, yani kama sinema. Maana kwenye sinema unakuta unaangalia sinema moja masaa matatu, kunakuwa asubuhi, kunakuwa mchana, nasema inakuwa miezi, mtoto anakuwa. Sasa katika masaa matatu mtoto ashazaliwa, amekuwa, ndio anapigana vita. Kwa hiyo na hapa sisi tunaishi kama tuko kwenye sinema. Ndiyo binti na mwana wa mama Afrika, tunaishi sinema, yani tunaishi kwenye uongo. Wake up Africans, hebu tuamke. Hebu jiunge na Prince Katega wa pili, tuweze kujua mambo. Soma kitabu hiki. Ingia kwenye YouTube channel. Utaona mambo makubwa. Kwa hiyo huu mwaka tunasherekea wrong. Sio sawa. Kwa hivyo naona nataka kumalizia nikuoneshe kwamba hata hii miezi tunasema nikumegee tu hapo kwa sababu mambo yote yako kwenye vitabu. Tunasema July. Unajua Julius Caesar. Ukisema July kwenye Kilatini, July ni maana yake of Julius. Kwa hiyo mwezi wa Julius wa kuzaliwa, yani July, mwezi wa Julius, yeye alizaliwa mwezi wa 5. Lakini July ni mwezi wa 7. Unaona inaonyesha uongo huo huo kwamba mwezi wa 5
Eh, ndio Julai. Sio saba. Kwa hivyo ebu sherekea na mimi tusherekee Christmas, lakini tujue kwamba sio birthday ya Yesu. Na tunasherekea mwaka mpya, tujue mwaka haujaisha. Kwa hivyo naweka ushahidi kwa maneno yanayosema, kusema ndio leo Prince Katega wa pili kaja na Yesu nimekuja na mpya. Funguka mwana vitu wa mama Afrika, twende vizuri na historia inavyostahili. Asante JPM kwa kutuambia historia iandikwe upya, na mimi natamani nishiriki. Najua viongozi mliopo mnitanitafuta, ya kwa sababu napatikana. Ya.